Sabibi, nah, maana katika ile mipango yetu kuna changamoto, lakini hiyo changamoto haiwezi kuwa kwa sababu niko makini. Simenelewa. Maana sinakumbuka yule mzee nilikuwa nimemwambia simamie mambo ya usafiri. Yule mzee kanambia, oh, unajua kijana wangu gari ambayo nilikuwa nimeipata mwenye naye alisafiri. Na nishamwambia kaka, lakini kaka hajamuelewa. Tena sijua mimi atanioa. Mimi mgongo nikuwa mgongo. Hivyo unajielewa kweli? Eh? Unakiri mama? Yaani hayo maneno yote, vuzi yote ni kwa sababu ya wiki yako, si ndio? Mimi nitakuwa sababu wewe utoke hapa, akufukuzwe. Mimi kila taifa na kitu. Na maneno hapa mtaani unayasikia, unataka uambiweje kwangu? Mbona hutaki kuelewa?